hatuwi katika nafsi zetu. Bwana sifa sana. Hatuwi katika roho yetu ukiimba hauimbi kwa moyo. Sasa unaona akisema kwamba kuja saa fulani unachelewa because haujaga katika moyo kila ambacho unafanya. Bwana sifa sana. Kila ambacho unafanya, nyimbo ambazo unaimba, haujaga katika moyo. Kila kitu ambacho Mungu alikupa, haujaweka katika moyo. That's why unaona kazi yako ni katika moyo. Kazi yako unaweza amka masaa unataka. Lakini kazi ya Mungu ndio katika moyo. Uimbaji ndio katika moyo. That's why unaona hakuna mabadiliko. Nyimbo ambao unaimba last Sunday, unaweza sikia hata wimbo unaimba leo na kesho tena unaibadilisha. Na inakuwa tu hiyo. Mimi wana jionea sana. Bwana asifiwe sana. Sio nami napenda kuimba ile wimbo ni wewe Bwana yeye ni wewe. Mara mimi hiyo wimbo mvitu mingi sana wanajiuliza ndani. Bwana asifiwe sana.